Karibu Mnakaya TV. Mapro wa Simba SC au waweza kuita wachezaji professional ambao wamesajiliwa hivi karibuni, ambao ni au bini Kramo, Somba Onana, Sanjali na hapo CHE MALONE na Baleke ambaye amesajiliwa dirisha dogo msimu uliopita. Siku ya jana wameweza kuendelea na mazoezi ya hapa na pale katika uwanja wao nchini Uturuki, ambapo wameweka kambi ya siku kadhaa ambayo kwa ajili ya maandalizi kujumla ya msimu 2023-24 sanjari na hapo tamasha la Simba Day, alikadhalika Ngao ya Jamii ambayo itaanza tarehe 9 ule mwezi wa 8. Simba SC itakutana na Singida Fountain Gate kutokea Singida, ambapo watacheza mchezo wao jijini Tanga. Hiyo ni mechi ya Ngao ya Jamii, ambayo mshindi wa hapo mechi hizo zitahusisha timu nne, ambayo ni Azam, Yanga, Singida Fountain Gate alikadhalika Simba. Mazoezi yameweza kufanyika siku ya jana kama unavyoona hapo pichani, au ni baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa hivi karibuni, na pia juzi kati tu waliweza kusafiri na timu kwenda kuungana na wenzao Uturuki. Wameweza kuungana nao na kisha wameweza kuendelea na mazoezi. Ni CHE MALONE au bini Kramo wa Somba Onana na Jin Baleke. Asante. Karibu Mnakaya TV.